tuna tena uchaguzi mwingine zaidi ya uchaguzi wa leo. Leo ndio uchaguzi wa mwisho sisi kufanya. Rais leo kwa wanaogombea nafasi za urais. Yupo Alex Esau toka mbele. Yuko Baswali toka mbele. Yuko Ngenda Pili. Hao wanaogombea nafasi za urais. Wanaogombea waziri mkuu. Wanaogombea waziri mkuu. Yuko Mcharuko peke yake. Hata kaipata. Jamani, hao ndio wagombea wetu kwa nafasi ya urais na nafasi ya waziri mkuu. Kwa hiyo kwa haraka haraka nampa mmoja mmoja aanze kujieleza. Habari za saizi ndugu zangu? Salama. Narudi kurudi kusoma kwa mara ya 4 mbeleni. Nimeweza kucheka na mbili. Nasimama mara 4 mbeleni. Kwa dhumuni kitu ambacho nilikuwa natarajia kufanya hapo awali na sasa hivi najua tunaelekea kumaliza na rais wa mwisho. Kuna vingi vimetendeka, kuna vingi bado tunatenda na kuna vingi tumejifunza na bado tunahitaji kujifunza mengi zaidi. Nikifanikiwa kuwa rais kwa kipindi hiki, itakuwa ni kipindi cha burudani na kufurahi. Wengi hapa tumezoeana sana, lakini tunapoelekea siku za usoni tutakuwa tumesambaratika, kila mtu amerudi kwa kanuni yake. Yaani ningependa zaidi na zaidi ikiwa rais kwa kipindi kidogo tuko hapa, ningependa tu tukajifunza kuwa pamoja kwa muda mrefu na kufunzana mengi zaidi na zaidi. Na tuongelee sana nchi zetu, tuongelee sana jinsi ya kuishi baada ya hapa. Kuna maisha baada ya maisha plus. Lakini tukitoka maisha plus kweli tutasambaratika na iwe story, iwe historia ama tutaendelea kujifunza kwa kitu. Hapo awali nilikuwa naongea na Sambuta, lakini tukawa kama tumeongea watu watatu ikawa inaendelea vizuri. Lakini kwa sasa hivi ningependa tuongee kama watu wote. Mimi nilikuwa na idea tukitoka hapa afadhali tuongee kitu kama group ama kitu fulani. Sambuta analima nani anachora, kila mtu na kazi yake, lakini tunakuwa kama kitu kimoja, tunakuwa kama association fulani hivi, kikundi hivi. Kuna mmoja Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda, lakini tunakuwa tunafanya kitu kimoja ambapo kila mtu kwenye kantri yake, lakini tuko pamoja vile vile kwa kuongea na kila kitu tunakoendeleza, kila mtu na project yake tunaiendeleza. Na nadhani kwa mara hii, kwa ya mwisho hii, nipeni kura zenu na natahakikisha ninachokisema hapa mimi nakifanyia kazi. Lakini shamba lina mashine hii tunamaliza wiki hii inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jambo ni wanakijiji. Jambo. Mimi ni mgombea wa rais. Napenda mnipe kura zenu. Nitajitahidi kwa kila mali, kwa kila uwezo wangu na nitazidi kushirikiana na rais mstaafu. Mengi zaidi tutajionea, sina mengi. Okay, habari zenu? Mimi sina mengi. Naomba tu kura zenu tuchape kazi. Asante. Habari za jioni na kijiji wenzangu. Salama. Okay, kwanza kabisa nashukuru kwa kunipatia nafasi hii kwa sababu nimeweza kusimama peke yangu, kwa hiyo kwa namna hiyo naona labda mmeniamini. Kwa hiyo kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa hilo. Then sina mengi sana ya kuahidi ila nitafanya kazi kwa sababu umeshanipa jukumu la kuniamini. Na sina mengi sana ya kuahidi ila nafikiri viongozi wenzangu walipoishia nafikiri itakuwa mwendelezo mzuri. Asanteni. Matokeo. Kwanza waziri mkuu. Ingekuwa leo ni wiki ya kizimba mama. Waziri mkuu. Cha jambo transferibiki. Waziri mkuu mgombea ni mmoja. Mcharuko peke yake. Bahati nzuri kapata kula zote. Hapo nimekapa sana hiyo nafasi tena nimeipata. Haya. Kwenye uraisi, Ngenda Pili amepata kura tatu. Atacheka leo mpaka tumbo likunje. Baswali amepata kura sita. Leo kajaribu. Alex amepata kura saba.
Kwa hiyo Alex unajua tunaenda nyumbani sote zile chips zege tunakula mjani pamoja. Kwa hiyo Toto Tundu Alex panda mbele. Jamani ama shua dopi. Anakuwa mcharuka dunia redio ya kijiji. Labda ndio nitamaza kukula. Na wamekula pamoja hadi mchana. Alex mbona change sura? Yaani amini. Ama ama ndio Alex akishakuwa president leo atatu leo. Hatutaona meno yake siku nzima. Anaweza kubasi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaoona mbele ndio viongozi wa kijiji na ndio wanomalizia msimu wa Maisha Plus. Ngenda toka mbele. Baswali toka mbele. Nakupa sekunde kama 00 tu hivi uzungumze ulionayo. Nashukuru sana. Japokuwa haikuwa kivile lakini ilikuwa tu. Nikihesabu ni mtu anapigiwa kura kuliko rais wote hapa kijijini. Yeah. Ni kwa kuliko mtu wote. Na maana yangu nadhani imetendeka. Kwa sababu rais lakini ndio kura kuliko rais wote. Kwanza nipata kura 8, mara 2 kura 8, mara 3 kura 2, mara 4 napata kura 6. Hakuna rais alifikia hiyo. Sasa. Kwa kura moja alibaki na mimi alishika mgongo hadi leo sasa. Nashukuru sana. Ningependa sana wale walipigia kura. Na Mungu awabariki. Mimi naweza nikasema kwamba ni bahati kwa Alex. Nigombea mara pili niende na kura rais. Asante sana. Sina mingi zaidi. Ah, mwache kwanza. Unazungumziaje matokeo ya leo? Aya, rais anatoka madarakani yuko wapi? Yaani rudi huku, na mama rudi huku. Rais anatoka madarakani. Mimi nashukuru sana na kijiji kwa sababu tumeshirikiana almost wiki nzima mpaka leo. Nashukuru sana. Mungu awabariki kwa sababu jinsi tulivyoshirikiana, sikujua nani amenipigia kula na nani akunipigia kula. Kwa hiyo mjionyesha ushirikiano wa kutosha, ninawashukuru tena nani nazidi kuwashukuru. Na imani tutafanya kazi vizuri, tutafika ambapo at least siku ya mwisho tuondoke kwa amani, kama tunamfurahia mwenzia na anaonyesha tabasamu la kweli. Sio lile la kula uongo uongo unacheka kuna vile pembeni. Ninaona kama ndio hiyo at least. So mimi nashukuru sana jamani. It's not easy, it's not tough. Toto Tundu kama mgombea kama rais zungumza. Okay, kitu kwanza nataka niseme mimi nilikuwa na uoga. Hata tulikuwa naambia Sherry, bwana hawa watu hawa wanachukua tena leo Sherry akanipa moyo. Kuna Oliver akanipa moyo. Kutoka mara ya kwanza tuingia kijijini, nilikuwa nataka at least venye walianza kutangaza urais nilikuwa nataka kusimama, lakini kidogo nilikuwa na ile uoga. Nashindwa ai manzi nikisimama watu wanaanza nika chini, wakini ka chini naweza kuwa eh wakini kama 2-3. Baswari mimi mu appreciate sana. Huyu msako na spirit strong sana. Sasa msana zako na roho strong kama huyu. Na kile yeye simama tu hata kani mimi ningekuwa nime give up. Leo roho yangu imekuwa chini sana, especially venye babu alikuwa anatangaza tu uchaguzi. Nikaanza kufikiria. Unajua ni vigumu sana kusoma mwanadamu, very hard. Nikaanza kusema ai leo itakuwaaje. Lakini kaanza tukujipa ile ile moyo, alafu eh manzi thanks wasenye nipatia moyo na asanteni nyote kwa kunichagua. Mimi nahesabu nyinyi nyote ndio mmenichagua, kwa sababu hakuna venye unaweza sema nani akunichagua na nani nichagua utajuaje. So mimi asanteni nyote sana kwa kunichagua na Mungu awabariki sana. Tutaenda kukooperate, tutafanya kazi pamoja kama wana kijiji mpaka ile siku ya mwisho tunatoka hapa. At least tutatoka hapa na umoja, tutatoka hapa kama tunapendana, na tutatoka hapa na ile peace of mind na pia ile peace amani ya roho. Asanteni sana, God bless you. Amen. Waziri Mkuu, dakika 0. Kwanza mimi napenda kuwashukuru nyote kwa sababu sijapata kula ya hapana, kwa hiyo imeonyesha jinsi gani mmeniamini kunipa nafasi hii. Kwa hiyo nawashukuru sana na jamii nyingi, tunaomba ushirikiano wenu. Utakapoona nimekosea, please naomba unifuate, naomba unieleze hapa nimekosea. Utakapoona nimeenda sawa, tutaendelea hivyo hivyo na hakikisha nitakuwa mfano wa kiongozi, kwa sababu na kwa sababu nimeamua kunipa nafasi ya kuongoza, nitaonesha kwamba nina uwezo kweli wa kuongoza. Asanteni na nashukuru sana na